ibada ambayo tumepata baraka nyingi na tumenenewa neno la Mungu ya kutuunganisha, kutuweka pamoja na pia kutueleza vile tutazidi na kutekeleza wajibu wetu kama Wakristo and as stewards of God's people. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimesikia kwamba mulikuwa mnamtafuta governor siku nyingi awatembelee. Sasa ninyi hamkujua vile ya kutafuta governor. Kama mungetaka governor afike mapema, mungenitafuta mimi ndio ni. Simeona nimefika, governor amefika. Lakini ili nifike hapa, wakati nilisema jana kwamba wiki hii nimekuwa na ushirika mkubwa na Wakristo wa Katoliki na ningependa pengine Jumapili pia nije kanisa la Katoliki, huyu governor akanitumia message kwa simu yangu akaniambia, bwana, kama ni kanisa la Katoliki mimi niko na mahali tunaweza kwenda kesho. So na nimefurahi sana tumefika hapa. Nawashukuru kwa vile mumeendesha hii ibada. Nimeona watoto wetu wameimba vizuri. Nimeona kwaya yetu wameimba vizuri. Na mimi nataka muelewe ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. The children of our nation are a blessing to families and to us as a nation. Na inatubidi sisi wote, vile watoto hawa tunawapangia mambo mazuri kanisani, vile vile ni vizuri tuwapangie mambo mazuri kama serikali. Na ndio sababu nimeweka msingi mkubwa sana kwa mambo ya elimu. Hapa Nairobi nilifanya mkutano wiki iliyopita na viongozi wa Nairobi. Niliita governor, nikaita wabunge wote, tukaketi chini na nikawaeleza hapa Nairobi bado tuko na shida kubwa. Watoto wengi Nairobi hawana madarasa ya kusoma. Na nimetoa shilingi bilioni moja ya serikali kujenga madarasa katika Nairobi County. Kila mbunge, nataka mnisikize vizuri, kila mbunge nimempatia milioni 58. Na nimemwambia watengeneze at least 30 new classrooms in Nairobi County. Kwa sababu hawa watoto wetu is a blessing to us, ni baraka tumepatiwa na Mungu. Wakikosa kwenda shule tutakuwa na matatizo. Na ndio sababu vile vile katika mwaka mmoja na nusu imepita tumeajiri walimu 1056 wapya wa kusomesha hawa watoto wetu. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunajenga madarasa mengine 1016 ya grade 9 kwa sababu hawa watoto, watoto wa Kenya. Na kwa hawa watoto, hata mimi mtoto wangu yuko katika hii mtaratara hii ya CBC. My own child. Ni mnanielewa? Najua mara nyingi viongozi kama mimi wanapeleka watoto wao kwa sijui inaitwa ile ya wazungu. Lakini mimi nimesema kama mimi ni rais na mimi nasimamia masomo ya watoto wa Kenya, lazima mtoto wangu awe katika hiyo masomo ya watoto wa Kenya. It is the only way other parents can trust their children with an education system that is run by the government of Kenya. So
hiyo mpango yote tunafanya. Na wakati nimefika hapa, MCA wenu huyu bwana Magoba na viongozi wa hapa wamenieleza ya kwamba bado kuna matatizo ya watoto hapa pia ya masomo. Na ndio nimesema ile shamba ambayo iko hapa ya serikali, ile Sakaja amesema hapa Jagaranda, hiyo shamba nitawajengea shule. Shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary, na ardhi kitosha tutajenga pia pamoja na TVET, na ikiwezekana tuongeze affordable housing ndio hata wale watu wa sehemu hii waweze kujipanga nayo. Nyinyi mnanielewa? Na pia tuweke hapo stadium ya hawa vijana, badala ya watu kuangaika na mambo ya madawa, wawe na mahali ambapo wanaweza kucheza stadium mzuri, modern stadium. Mnanisikia? Na tayari nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo pia mwenye atasimamia hiyo kazi, huyu mungwana anaitwa Charles Hinga, eh? Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Anzia kesho. Ni mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo la pili, nimesema hao watoto wetu, they are a blessing to us and we must look after them. Jambo la pili nimeambiwa, nimepitia hata sikuambiwa, nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo. Na wakati nimetembea na hiyo barabara, nikakumbuka neno la Mungu ambaye inasema kuna barabara ngumu sana ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio. So nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale inakuja mpaka hapa namba 17, sijui Masimba, sindio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara. Huyu bwana Kinoti ndio director general wa Kenya Urban Roads Authority, na tumekubaliana na yeye kwamba mukirudi Januari, tumutaenda Christmas, mukirudi Januari mutakuta hii barabara imekamilika. Hii barabara. Tunaelewana? Na wakati tutatengeneza hiyo barabara, pia tutahakikisha kwamba sewer line imewekwa vizuri, na hiyo nini imewekwa vizuri. Ndio, na ni kati ya maneno niliitana governor wenu na wabunge, tukaongea na wao last week. Kuna barabara nyingi hapa Nairobi ambazo tumekubaliana na tutazijenga, especially huku Eastlands, kwa sababu kidogo waliachwa nyuma, na kwa sababu tunasema ni bottom up, lazima tuanze na huku chini ndio tusukume mambo iende juu. Ndio. So ya tatu, mimi nataka niwaeleze ya kwamba mumesema mambo ya maji, mutaona pengine wiki moja wiki mbili ijayo nitaenda kufungua rasmi ile maji ya Ndakaine. Tumetumia pesa nyingi kama serikali, nimesukuma kwa miaka miwili, sasa iko tayari, na maji ambayo itakuja na inafika Nairobi itaongezeka by 140 million liters. Na tayari mnajua mfereji kubwa tulitengeneza
kutoka Kasarani inakuja mpaka itafika kwa airport. Hiyo mfereji, the main tunnel we have already constructed, na tunnel ingine inatoka kule Kabete vile vile tumejenga, inakuja Kibera, inakuja mpaka inaunganika Langata, ili tuweze kuleta maji ya kutosha katika Nairobi County, kwa sababu Nairobi ndio capital city yetu.